FBI iko na masuala mazuri sana kwa watu wengi, especially watu wa Nakuru, watu wa Mount Kenya, watu wa Kilifi, watu wa Kwale na watu wa Rift Valley. Tunasaidika na kuongezewa mahali pa ujumbe. Constituency mingi sana zinaongezewa. Sasa mimi niambia mheshimiwa nikikuja hapa, hizo constituencies zinaongezwa na Nakuru. Watu wa Molo wakijipanga vizuri. Na mudi uwe. Panga vizuri. Hizo constituencies zinakuja na Nakuru mkitumia ofisi na uwezo wa mbunge wenu. Muitisha moja, ananyimu tikitaha kama ukihuna. No mutahike? Ata. No mutahike? Ata. Muitisha constituency moja, ikuje hapa, diyo ifuatwe na milioni ingine mia moja. Kama itapita, basi kama hii ikiwa hapa, utaweka basi ingine pale, tuseme basi zilikuwa ngapi? Mbili. Kwa hivyo, lazima mufikirie kuhusu hicho kitabu. Jambo la pili, ile pesa itakuja na Nakuru County. Itakuwa bilioni 15. Saa hizi kuna 12 ama 11. Zikikuja bilioni 15, hospitali kama ile inaitwa Elbagon. Kutaongezewa hospitali ingine, kutatengenezwa shule za nasari, kutawekwa pesa ya biashara na kutafanywa mambo mengi. Lakini kama vile mumeambiwa, mimi nimeambiwa nyinyi watu wa Molo mnasema mnataka kujisomea. Ni ukweli? Mnataka vitabu mjione. Hizo vitabu tumeongea na mheshimiwa, nitampatia carton 20 pale Nairobi, atamletea mkisome na mjione. Ndio mtu akija akamdanganya, akamwambia kitabu ni mbaya, akamwambia haisaidii, akamwambia haina faida. Iko na faida. Na ni lazima mchukue wakati huu muokoe BBI. Tuko pamoja. Jambo la mwisho.